Jaden. Sasa. Hali sio poa bwana. Ruto na Gashagu hawatupeleki poa. Msicheze na moto. Oh. Mimi alo hivyo. You mean how wasisi wa poa? Si mmecheza na moto na mumeumia. Really? Ya bwana, hata ndo nashangaa wanataka aje. Na hawa wasee hawachesi. Uonye sasa ndo ututishie zaidi. I'm telling you. Hawachesi na hawacheki. Mimi nataka nikuambie hiyo maneno si ukweli. Mimi nasema kwa roho safi. Kumbafu. Mimi nasema kwa roho safi. Ashindwe na shetani mshenzi. Tumechoka na wao bana. Mnataka kurudi kwa moto ama mnataka kuokoka? Tunadai kuokoka. Mnataka kuokoka? Eh bana. Njia ya kuokoka ni baba. It is true. Bure kabisa. Come again. Njia ya kuokoka ni baba. It is true. Bure kabisa. Guy, I thought unasema mtu mwingine. Juu sasa baba si ni mzee. Uzee si ugo? By the way, uzee si ugonjwa. Ama ni namna gani jamani? Okay. Which is not, it's not bad. Basi sisi tunangoja maandamano. Hatuwataka siku itangazwe haraka. You say what? Hatuwataka siku itangazwe haraka. So pia wewe utakuwa kwa maandamano round hii. Eh. Ah, you are deceiving. Kwa nini mumo unanipatia? Heri manze, juu sasa haya mambo ya ahadi za kila siku na hatimizi, ai hapana. Imagine. Mm-hmm. Kiongozi mzima. Mm-hmm. Akidanganya mchana mchana. What's this, man? Ah, che. Ah, haga. Hiyo ni mambo ya uconmanship. Sipangwingwi. So, is it advice again? Sipangwingwi. Tunajua vile mnapanga panga huku. Kwani nyinyi mnataka? Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Mutadu, who are you? Bure kabisa. Who are you? Mimi ndio commander in chief. Really? It's stupid. Hey! Nitakupiga coffee utaamini macho. Hey!